stage. Ushirikiano mbovu kati ya vituo vya afya vya umma na vya kibinafsi hapa nchini ni swala ambalo limetajwa kuchangia pakubwa ucheleweshwaji wa utoaji wa huduma za dharura na hivyo basi kusababisha huduma duni za afya haswa kwa kina mama na watoto. Hata hivyo, katika kaunti ya Makueni, mikakati madhubuti imewekwa ya kuboresha uhusiano huo kati ya vituo vya afya vya umma na binafsi. Mwanahabari Steven Nzioka na taarifa zaidi. Mpango wa kuleta ushirikiano kati ya hospitali za serikali na zile za kibinafsi na pia wataalamu wa afya kutoa ushauri kwa wenzao wakati wa huduma na rufaa za dharura, kaunti ya Makueni kumetajwa kufanikisha afya ya mama na mtoto. We have improved collaboration between us and other facilities, improved communication prior, during and after referral of the clients or our patients and mothers through the networks of care. We are also able to identify a coordinated system of referrals, whereby we know we should refer a patient to where and when. We also want to recognize the inter-facility sharing of resources, like I have said, ambulance, blood and surgical supplies and equipment. We have managed to deliver 3,215 mothers, and we can say we never had challenges. And that's why I said the near misses, which we managed to prevent, it was courtesy of network of care. So that timely referral and giving and being honest in giving the information has helped us to improve on our management. And those were things we learned throughout in networks of care. Programu hii ambayo imeendelea kwa kipindi cha miezi 17 ikileta pamoja vituo vya afya 60 imetajwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Referrals have become a continuation of care. Yes, it is no longer dumping patient or shifting burden. It is a continuation of care. We are receiving very stable or stabilized patients during the referral process, and in general we have improved health indicators, that is the maternal and the neonatal health indicators. Some of our private facilities who have ambulances, they have been evacuating for free. Mpangilio huu ambao unafanikishwa na shirika la Japaigo na serikali ya kaunti ya Makueni utasambazwa kwa vituo vyote 344 ili kupunguza mzigo wa juu wa uzazi na maafa yanayotokea ya kina mama na watoto kunapotokea kizungumkuti cha afya wakati wa rufaa kati ya hospitali za umma na za kibinafsi. I think patient outcomes, both the mother and child and the newborn outcomes, has really improved. And in one of the facilities, to be precise, Kibwesi Sub-County Hospital, through this network, in the last like 20 months, they have not gotten any maternal deaths. And they have also followed even the ones that they have referred, that the outcome has been good. So we can say it's a good initiative. Steven Zioka, KTN News, Makueni.